Baba. Ehe. Kuna swali nataka nikuulize. Haya, uliza. Unamjua pundamilia? Pundamilia namjua. Hivi, pundamilia ni mnyama mweusi mwenye mistari meupe au ni mnyama mweupe mwenye mistari meusi? Pundamilia? Yaani umeuliza kwamba pundamilia ni mnyama mweupe mwenye mistari meusi au ni mnyama mweusi mwenye mistari meupe? Ndio hivyo. Ndio. Pundamilia. Mbona kwa kuna maswali magumu? Niza kichwa.